Seneta wa Nandi Samson Cherargei ameachiliwa kwa dhamana ya kibinafsi baada ya kuhojiwa na makachero mjini Kisumu kuhusiana na tuhuma za uchochezi. Cherargei alikamatwa mapema leo nyumbani kwake huko Eldoret na kusafirishwa hadi mjini Kisumu. Ndivyo hali ilivyokuwa nyumbani kwake Seneta wa Nandi Samson Cherargei muda mfupi kabla ya saa 4 asubuhi. Makachero kutoka idara ya upelelezi mjini Eldoret waliokuwa wamesubiri nje ya nyumba yake mtaani Elgon View wakimtia mbaroni seneta huyu ambaye alijisalimisha baadaye kisa matamshi ya uchochezi yaliyosemekana kunena wikendi iliyopita kwenye hafla ya mazishi eneo la Lelwak County ya Nandi. Usifikiri deputy ana watu yake, sisi watu yake tuko hapa. Katika kanda ya video iliyozagaa na kusambazwa mtandaoni, DCI inahoji kwamba Cherargei anawatishia wanaompinga naibu wa rais William Ruto na kuashiria kwamba wanaendelea kuwakusanya na itakapofika wakati mwafaka basi watawapa funzo. Cherargei alihojiwa kwa zaidi ya saa 2 katika afisi za DCI mjini Eldoret na kisha kusafirishwa hadi mjini Kisumu. Mkuu wa DCI mjini Kisumu Onesmus Toweta anasema seneta huyo amepewa masharti ya kujiwasilisha katika afisi zao mjini Eldoret ili afikishwe mahakamani Alhamis wiki ijayo. Seneta Cherargei kwa upande wake amesisitiza hakulenga kuchochea yeyote na kwamba atashirikiana na makachero hao uchunguzi unapoendelea. What I mean is that tutawashughulikia kisiasa kwa debe. So anybody else who wants to misinterpret is unfortunate. Tulisema kuwashughulikia kisiasa kwa debe na ikifika wakati wa debe tutawashughulikia through the ballot. We must be able to be very careful with the kind of statements that we need, that we make, so that we are able to be very clear in our communication, not to find ourselves in a situation where you have communicated in a manner that could be construed otherwise. Cherargei ameitaka DCI kuendesha shughuli zao kwa kile anasema ni kutokuwa na mapendeleo, akihoji kwamba kukamatwa kwake kuna uhusiana na siasa. Makori Ongechi, Runinga ya Citizen, Nairobi.